This worship the Lord your God, and it will take away diseases. God builds a hedge around your life with your heart. Jesus is able to purify you. Kwa sababu kuna wengine walioniuliza kutakuwa upatizo utakuwa lini, kuna watu kwa hii kanisa ambao wako kwa hii service na wengine kwenye service nyingine ambao hawajawahi patizwa na hawajui maana yake. Naomba kusema kama mchungaji kwamba kuna mafundisho ambayo yanaendelea Kisii na Kenya na kwingineko duniani yakiwafundisha watu kwamba bila upatizo hawaendi mbinguni. Kazi ya upatizo sio kutupeleka mbinguni. Anayetupeleka mbinguni jina lake anaitwa Yesu. Kuna vile watu wanajaribu kuuzisha upatizo na kwenda mbinguni. Leo hii nikiongea watu wote ambao tunawafahamu ambao wako mbinguni, hakuna hata mmoja aliyepatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwenye kupatiza watu mwenyewe Yohana hakupatizwa. Ama alipatizwa? Yohana mbatizaji alipatizwa? Kwa hiyo kuna mafundisho ambayo yanaendelea yanafundishwa na watu ambao they don't take their time to go through the Bible to try and understand ni nini Mungu anasema, upatizo ni nini, ni nini maana yake, ni upi ule. Mambo kama hayo ni muhimu sana kwa Mkristo ambaye ameamua kwenda kwenye safari hii tunayofanya ya Ukristo. Ujue ni kwa nini Mungu alianzisha upatizo na ni kwa nini tunafaa kupatizwa. Atupatizwi kwa sababu ya kwenda mbinguni. Yesu alisema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hakuna yeyote ajaye kwa papa ila kupitia kwangu. Kuna watu wengine wanaanza kubatizwa na hawako kwa Yesu, hawaendi. Kwa maana Paulo anasema mimi sikuja kupatiza, nilikuja kuhubiri injili. Kinachobereka watu mbinguni ni injili. Hivyo hatumaanishi kwamba upatizo ni bure, hauna maana, hapana. Lakini ni vizuri tuyaweke mambo sawa sawa, uelewe maana ya hiki na maana ya kile. Usiche ukasema mimi sasa siendi mbinguni kwa kuwa sijapatizwa. Swali kuu, umeshampokea Yesu? Kama umempokea Yesu, maisha yako yako salama. Bwana Yesu asifiwe. Wanasikia watu wanaongea habari za mwizi kule msalabani, aliambiwa na Yesu kwamba leo utakuwa nami paradiso. Wanauliza kaa Yesu anamwambia acha na achapatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wale mlio hapa na mnataka kupatizwa, Jumamosi ijayo nitawapatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na upatizo huo utafanyika hapa kanisani, wala sio mtoni, wala sio kwako nyumbani, nitaufanya hapa. Hapa bila maji. Asa nieleze. Neno upatizo kwenye Biblia, Biblia haisemi kwamba kuna upatizo aina moja. Sikia, kuna wengine wanahubiri, wanafundisha, wanasema upatizo wa kweli ndio huu, upatizo mwingine ni wa uongo. Sikia, hakuna mahali kwa Biblia ambapo imeandikwa ati huu ndio upatizo wa kweli. Hakuna. Patizo zote zilizoandikwa kwa Biblia ni za kweli. Zote ni za kweli. Lakini swali unafaa kujiuliza ni upatizo upi ulio na maana na ni upi ulio wa sasa. Sema amen. Amen. Ewe inua mkono hivi kwa hasira. Ah, mmoja tu. Naomba kuongea na wewe. Najua watu wanapenda elimu rahisi. Nilikuwepo pia kwenye elimu rahisi. Lakini ruhusu Mungu
akupe elimu kamili. Ndio maana watu wengine wakiona mtu ameaga dunia bila kubatizwa wanasema sasa atuchui kesi yake inachurikana na Mungu. Sasa ni bahati mbaya, alikuwa ameamua kubatizwa lakini hakufikia kubatizwa. Sikia, aliamua kubatizwa, akufikia kubatizwa, lakini swali, aliamua kumchagua nani? Yesu. Kuna njia nyingine ya kwenda miguuni isipokuwa Yesu? Hipo. Kama umempokea Yesu, narudia kusema maisha yako yako salama. Yaani narudia kusema mpaka ingie kwenye moyo wako, maisha yako yako salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia, Biblia haizungumzi kuhusu upatizo aina moja. Inatumia neno patizo kwa plural kwenye kitabu cha Waebrania 6 mstari wa 2. Wakati Paulo anawaandikia Waebrania, anawafundisha waachane na mambo fulani, anawaambia waachane na mambo ya kitoto kama vile mazungumzo ya patizo. Lakini neno hilo kwa Biblia alichotumika katika umoja limetumika katika wingi, patizo, baptisms. Baptisms, Hebrews chapter 6 and verse 2. Hiyo inakuonyesha kwamba hata waandishi wa Biblia walielewa kwamba patizo sio mmoja, ni nyingi. Ni nyingi. Kuna ubatizo wa Musa, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 2. Kuna ubatizo wa mauti, hau kubatizwa maiti, Wakorintho wa kwanza 15:29. Kuna ubatizo wa maji unaojulikana kama ubatizo wa Yohana na ambao ni maarufu sana hapa, Mathayo 3 mstari wa 11. Kuna ubatizo wa roho ambao unajulikana kama ubatizo wa Yesu. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5. Na kuna ubatizo ambao ulikuwa ni wa mtu mmoja, ubatizo wa Yesu peke yake. Baada ya Yesu kubatizwa na Yohana, pia alizungumza na wanafunzi wake akawaambia kuna aina ya ubatizo nitakayobatizwa, ninyi hamtabatizwa kwa hiyo. Marko 10 mstari wa 38. Unaitwa ubatizo wa mateso. Alimuuliza Petero, kikombe nitakacho kinywea, utakinywea wewe? Ubatizo nitakaobatizwa, utapatizwa wewe? Ni aina yake. Na ni aina ya ubatizo uliowekwa kwa ajili ya mtu mmoja, Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ubatizo wa Yohana ulikuwa kwa sababu mbili. Naongea kuhusu ubatizo wa maji mengi. Kwa sababu wale ambao hawajabatizwa kwa maji mengi, wanawaangalia wale wa kunyunyushiwa maji, wanasema hawa hawaendi mbinguni kwa sababu hawajabatizwa kwa maji mengi. Ni wapi imeandikwa ukibatizwa kwa maji mengi unaenda mbinguni? Wapi? Tena kwenye Biblia gani? Angalia juu waliobatizwa kwa maji mengi, angalia juu. Mnapenda kwa hukumu wengine. Mmetunga nyimbo. Mmeweka crusade. Lakini yote mnayoyasema hayako kwenye maandiko. Hayako. They are convincing words but they are not facts. Ilikuwa naongoza kwenye crusade za kupatisa watu kwa maji. Wakati sikuwa nimefahamu kwamba upatizo wa maji ulikuwa kwa wakati na ulikuwa na kazi yake na iliisha. Siombi msamaha mbinguni kwa kuwa hata pia kuomba msamaha ukifanya kitu kwa upumbavu, Mungu anakusamehe kabla uanze.
Imeandikwa nyakati za upumbavu Mungu alikifanya kwamba aoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio swala, nilifundisha. Nikapigana kuhakikisha watu wamebatizwa kwa maji. Kwa kuwa katika nyakati hizo niliamini kabisa kwamba kama sitafanya hivyo hawatakwenda mbinguni. Kaya mtu anampokea Yesu kisha anamsukuma kuhakikisha amebatizwa kwa maji ndio aende. Ni kama Yesu hatoshi, lazima ubatizwe. Yohana aliwabatiza watu kwa sababu mbili. Ya kwanza anasema nawabatiza kwa kuungama. Mathayo 3:11. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kwanza iliyomfanya Yohana awabatize watu ni kwa sababu ya kuungama. Ndivyo imeandikwa kwenye Biblia. Mathayo 3:11 anasema hivi, I baptize you with water for repentance, but after me will come one who is more powerful than I am. Akusema ninawabatiza na batizo zote, alisema nawabatiza kwa maji, lakini baada yangu atakuja mwingine aliye mkuu kuniliko, mwenye mamlaka kuniliko, and who sandals I am not fit to carry. Yeye ndiye atakayewabatiza kwa roho na moto. Kwa hiyo mimi hapa Yohana nabatiza kwa maji, lakini atakapokuja atabatiza kwa roho na moto. Hiyo inakuambia kwamba kuna upatizo mwingine baada ya upatizo wa maji. Mimi nikimaliza upatizo wa maji, atakayekuja ni mkuu kuniliko. Maana yake hata aina yake ya upatizo ni kuu kuliko aina yangu ya upatizo. Semeni amen. Kwa hiyo Yohana anasema nabatiza kwa mambo mawili. La kwanza imeandikwa kwenye Mathayo 3:11, na wabatiza kwa ajili ya kuungama. Na sababu ya pili imeandikwa kwenye Yohana 1:31. Yohana 1:31. Nasoma kwa jina la Bwana. Anasema, I myself did not know him. Anasema Yohana, mimi sikumjua huyo Yesu. Lakini sababu niliyokuja kubatiza, but the reason I came baptizing with water. Ile sababu iliyonifanya nije kubatiza kwa maji ni kwamba that he might be revealed to Israel. Anasema nimekuja kubatiza kwa maji ili huyu aliye mkuu kuniliko aweze kujulishwa kwa Wayahudi. Kwa hiyo sababu ya pili ya kubatiza ni kwamba Yesu ajulikane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alikuwa ameweka kwamba Yesu hatajulikana bila Yohana kwenda mtoni. Mungu alikuwa ameweka hivyo. Kwa hiyo akamwambia hawa ni watu waliokuja na maswali. Ndio wakamuuliza maswali mengi sana Yohana. Katika ile harakati ya kuwajibu akawaambia, mimi siye ninayebatiza. Walimuuliza, kama wewe sio Kristo, kwa nini unabatiza? Kwa sababu kila mtu kwa wakati ule alijua kwamba kutakuwa na upatizo, lakini wao upatizo utafanywa na mtu mmoja ambaye anaonekana kwa hali tatu. Utafanywa na Elia au nabii au Masihi. Kwa hiyo walipomuona Yohana akibatiza wakamuuliza, wewe ndiwe Masihi? Halo. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakamuuliza, are you the Christ? Nitasoma kwa jina la Bwana kuanzia mstari wa 19 Yohana 1. Now this was John's testimony when the Jews of Jerusalem sent priests and Levites to ask him who he was. Na huu ndio ushuhuda wa Yohana wakati Wayahudi wa Yerusalemu walipowatuma makuani na warawi wakamuulizie yeye ni nani. He did not fail to confess, but confessed freely, I am not the Christ.
Alijua ni nini wanakuja kumuuliza. Akasema mimi siye Kristo. They asked him, then who are you? Wakamuuliza basi wewe ni nani? Are you Elijah? He said, I am not Elijah. Are you a prophet? He answered, no. Finally they said, who are you? Bona ya ningo. Kwa sababu tunajua, tunaona kitu unafanya. Hicho kitu unajofanya, kinafanywa na nabii, hama Elia, hama Kristo. Hasa akasema mimi si Kristo. Ehe, wewe ni Elia? Hapana, mimi si Elia. Kama wewe sio hao watatu, inakuwaje unafanya kitu ambacho kinafaa kufanywa na hao? Bwana Yesu asifiwe. Joni akawajibu mstari wa 23. Wakamuuliza mstari wa 22. Finally they said, who are you? Give us an answer to take back to those who sent us. What do you say about yourself? Unachisemea wewe ni nani? Mstari wa 23. John replied in the words of Isaiah the prophet, I am the voice of one calling in the desert, make straight the way of the Lord. Now verse 24. Now the Pharisees, our sasa ni wa pastor. The Pharisees, wa Farisayo, who had been sent, questioned him. Kama wewe sio Elijah, na wewe sio Kristo, na wewe sio nabii, kwa nini basi unabatiza? Sikia mstari wa 25. They questioned him, why then do you baptize if you are not the Christ, nor Elijah, nor the prophet? John akawachibu vizuri, mstari wa 26. I only baptize with water. John replied, but among you stands one who you do not know. Hallelujah. Hallelujah. In verse 28, this all happened at Bethany on the other side of the Jordan where John was baptizing. In verse 29, the next day John saw Jesus coming toward him and he said, look at the Lamb of God who takes away the sin of the world. In verse number 30, this is the one I meant when I said, a man who comes after me has surpassed me because he was before me. Amen. And verse 31, I myself did not know him, but the reason I came baptizing with water was that he might be revealed to Israel. That is the reason. Amen. Amen. Glory. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Now I can read verse 33. I can read verse 32. Then John gave this testimony. I saw the Spirit come down from heaven as a dove and remain on him. I saw the Spirit come down from heaven as a dove and remain. I saw. After your baptism, the Spirit will remain in your life. Glory. Niliona roho akitokea mbinguni na kusalia ndani yake. Hallelujah. Sit down. And verse number 3. Can I read this for you? I could not have known him. Yani nkina oki arikoba na arikomo manya. Mama itimanga naya. I could not have known him. Except that the one who sent me to baptize with water told me this. The man on whom you see the Spirit come down and remain is he who will baptize with the Holy Spirit. It is he who will baptize with the Holy Spirit. I have seen and I testify that this is the Son of God. This is the Son of God. Glory. Hallelujah. Nimeona na sasa nashuhudia huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Praise God. Can I request you to sit down? Yohana alisema mimi napatisa tu kwa maji. Kwa sababu mbili, watu watengeneze njia kwa ajili ya huyo anayekuja. Na sababu ya pili, huyo atakapokuja hamtamjua. Kwa hiyo aliyenituma aliniambia niingie ndani ya maji nianze kupatiza. Na akaniambia watu watakuja kama wamefanana, watakuja wengi wakipita. Lakini atakuwepo mmoja atakayekuja ambaye ni unique. Huyo roho atasema chochote. Huyo utakapomuona roho atatokea mbinguni atakaa juu yake. Na wengine, kuna wengine watapita, roho atakuja na kuenda. Lakini huyo roho atakapoingia, roho atakuwa juu yake na atasalia huko. Yohana akasema, mimi
wakati huyo alipoingia kwa maji macho yangu yalifunguliwa nikaona roho akitoka mbinguni kama njiwa na akakaa juu yake na mbingu ikafunguka sauti ikasema huyu ni mwanangu mpendwa kwake napendezwa naye Mungu sikilize yeye haleluya na Yohana akasema hiyo ndio sababu iliyonipeleka kwa maji Na baada ya huyo kufunuliwa kwenu ni mkuku niliko ataanza kazi yake mimi atakapokuja mimi nitasushwa yeye atainuliwa na atakapokuja I will decrease as he increases na ataanza kazi yake ya kubatiza kwa roho Bwana Yesu asifiwe Pia Yesu makofi mazuri Hallelujah Watu wengine hawajui kwamba siku Yohana aliona Yesu akiingia kwa maji alimwambia sasa nimekujua mimi sitakupatiza wewe ndiye mpatizaji utanipatiza Alikataa watu walikuwa wanabatizwa wakienda Yesu alipoingia ikakuwa vita Yohana akamwambia ninakujua wewe umekuja kupatiza watu nami nataka niwe mmoja wa watu wanaopatizwa na wewe Yo Mathayo 3 mstari wa 14 wakawa na issue there was a debate lakini finally Yesu akamwambia na ifanyike hivyo kwa sasa maana usiponibatize kwa maji watu hawa wote hawatanijua uliambiwa unibatize ndio watu hawa waweze kunifahamu Yohana akasema basi Yesu akamwambia na ifanyike hivyo kwa sasa Ukisoma Biblia Yohana alipomuona alimwambia you are the one to baptize you are the Christ hata akamwambia mimi wewe siwezi kukubatiza maana ninakujua wewe ni mkuku niliko you are greater than I am you are better than I am you are the baptizer your baptism is greater and higher and therefore I cannot baptize you I am too small to engage in baptizing my senior let me now baptize me Yesu akamwambia what you are saying is true but for now this is necessary. Hallelujah. Pia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Yesu alikubali kubatizwa na yule Yohana. Sio kwamba alikuwa anaungama. Alijua Yohana lazima umpatize ndio Wayahudi wachue yeye ni nani. Yesu hakuwa anaungama, he was not repenting, na hakuwa anaandaa njia kwa yeye. Hawezi kuchiandalia njia. Maana wengine walibatizwa ndio waandae njia kwa ajili Yesu anakuja. Lakini Yesu sasa amekuja, hapatishwi pia kuandaa njia. Was he creating a way for himself? No. Alimwambia ni necessary. Yohana alijaribu kukataa, lakini Yesu akasema it is a must. Praise God. Na wakati Yesu alisema hivyo, maana Yesu ni mkuu kuliko Yohana, ilibidi Yohana amtii. Hiyo ni amri ya mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. We can now be seated. Ukisoma Marko 1 mstari wa 8. Marko 1 mstari wa 8, Yohana anasema I baptize you with water, but Jesus will baptize you with the Holy Spirit. He will baptize you with the Holy Spirit. Hello? Yes. After I am finished with what I'm doing, the greater man will come. He will baptize you with the Holy Spirit. Luke chapter 3 and verse 16. Luke chapter 3 and verse 16. Na kusomea kwa jina la Bwana, John answered them all. Yohana akawajibu wote akisema, I baptize you with water. Mimi nafanya shughuli tu ya maji. But one more powerful than I will come, the thongs of whose sandals I am not worthy to untie. This one that is coming will baptize you with the Holy Spirit and with the fire. Glory be to Jesus. Amen. He will baptize you with the Holy Spirit and with fire. If you are blessed, say amen. Amen. Kasi ya upatizo wa maji kabisa kutoka mbinguni ilikuwa tu ni ya kumfunua Yesu kwa Wayahudi. It was to reveal him to the Jews. Ndio maana ukisoma Biblia yako kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5 wakati wanafunzi wameanza kazi ukisoma inasema for John baptized with water
But in a few days you will be baptized with the Holy Spirit. John baptized. Yani alikuwa anawakumbusha akiwaambia nyakati zile za Yohana, Yohana alipatiza kwa maji. Lakini ninyi mtapatizwa kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaishi kipindi cha ubatizo wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pamoja na kwamba waliambiwa hayo, kuna wengine waliendelea kubatizwa kwa maji. Hata wanafunzi wa Yesu wenyewe waliendelea kubatiza kwa maji. But it was clear that after John's water baptism, there would come another baptism of the Spirit. It was clear. It was clear. It had been spoken. Yohana alikuwa amesema. Na Yesu alikuwa amewaambia. Aliwaambia Yohana alibatiza kwa maji. Yohana mwenyewe alisema mimi nabatiza kwa maji. Lakini atakayekuja ni mkuu kuniliko na ataanzisha kubatiza kwa roho na kwa moto. Huyo hayo ni maneno ya Yohana. Alisema mimi nabatiza kwa maji, lakini atakayekuja atabatiza kwa roho. Kwa hiyo alisema vizuri kwamba Yesu atakapokuja atabatiza kwa maji. Yesu mwenyewe alipokuja akasema, alikuwa anawaambia wanafunzi wake, ndio maana maneno unayoyasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5, anawaambia yule Yohana aliyekuepo, yeye alibatiza kwa maji, lakini kwa siku chache zijazo ninyi mtapatizwa kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nakwenda kufanya ubatizo wa roho hapa kanisani. Ninakwenda kuufanya. Kuna wengine waliofanyiwa na kwa sababu ya kuchanganyikiwa na akili na mambo mengine hawajui namna ya kumtunza Roho Mtakatifu. Unajua ubatizo wa roho unapofanyika kwako, lazima yule roho aendelee kuwepo juu yako ndio uendelee kusalia mwana wa Mungu. You cannot remain a child of God unless you are constantly led by the same Spirit. And as many as are led by the Spirit, those are the true sons of God. Yesu alipaki kuwa mwana wa Mungu kwa sababu roho alikuja juu yake na akapaki juu yake. Mimi nasisitiza kila wakati, wale ambao mmempokea roho msimwache aende. Hakikisha yale anayotaka ndio adumu kwako umeyafanya. Kama anataka wewe mtu mzuri kwa mtu mzuri, kama anataka uwe na tabia nzuri kwa na tabia nzuri, anataka uachane na hili achana nalo. Maana kuna watu mliobatizwa hapa lakini roho hayuko ndani yenu, ule ubatizo umechanika. Wewe hauchahesabiwa kama umebatizwa, maana yule ambaye anahakikisha ile durability ya ule ubatizo hayuko ndani yako. Roho ndiye anakubatiza na ndiye anahakikisha kwamba ule ubatizo unadumu. Lakini pia wewe lazima uwe kwa njia anayotaka. Haleluya. Ndio unasikia Biblia inasema Yesu hata kufa hakumwacha Mungu. He remained faithful until death. Anaona hiki kitaniumiza lakini anasema mapenzi yako yafanyike. Anaona nakwenda kufa anasema mapenzi yako. Anaona mambo hayaendi vizuri mapenzi yako. Wapo wengine wakati mambo hayaendi vizuri hata kama roho yuko ndani anawaambia vumilia, wanasema hatutavumilia. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. After John's baptism, another baptism was going to begin. Kuna upatizo mwingine ulikuwa uanze baada ya upatizo wa Yohana. Lakini hata hivyo ukisoma Biblia unaona wanafunzi wenyewe waliendelea kubatiza kwa maji. Hata watu ambao walikuwa wamepokea Roho Mtakatifu, Petro anauliza anasema wamepokea Roho Mtakatifu, kwa nini wasibatizwe kwa maji? It was the opposite. Hello. Kama upatizo wa maji ulikuwa necessary kabla mtu apokee vitu za mbinguni, kwa nini Yesu aliamua kutangulisha Roho Mtakatifu baadaye Petro akakuja kuleta upatizo wa maji? Lakini Petro pia unaona anawapatiza watu kwa maji, aliendelea baada Yesu amemwambia kwamba ninyi mtapatizwa kwa roho, yeye aliendelea na maji. Ndio ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 10 mstari wa 48 unaona wanaendelea kupatizwa kwa maji. Lakini ilifika mahali Petro mwenyewe akakumbuka.
Ukisoma mstari wa Matendo ya Mitume 11 mstari wa 16. Matendo ya Mitume 11 mstari wa 16. Petro amekumbuka, anasema then I remembered. Ukianza mstari wa 15, as I began to speak, the Holy Spirit came on them. As yani Petro akiwa anaongea, maana ubatizo huu mara nyingi unakuja juu ya watu wakati Kristo anazungumzwa na wanapokea ndani ya mioyo yao. Anasema wakati nikiwa ninaongea, as I began to speak, the Holy Spirit came on them as he had come on us at the beginning. Nikiwa naongea na wao, maana yake ni kwamba wakiongeleshwa waliamini. Hallelujah. Nikiwa ninawaongelesha, Roho Mtakatifu akakuja juu yao jinsi alivyokuja juu yetu wakati ule wa kwanza. Na anasema mstari wa 16, then I remembered. Basi hapo nikakumbuka. I remembered what the Lord had said. Nikakumbuka kile ambacho Mungu alisema. Yesu alikuwa amesema nini? John baptized with water, but he will be baptized with the Holy Spirit. Baada ya kubatiza watu kwa maji, ikafika mahali Mungu akaamua kumkumbusha. Petro alikuwa amekuja kuzungumza nao akimaliza awabereke awabatize. Lakini in the process akiwa anawazungumzia, Roho Mtakatifu akaamua kuja na kubatiza wale watu. Ndio Petro akakumbuka. Na hakuna mtu anayekumbuka kitu ambacho hakuwa amesahau. Na ukisahau hautafanya kile ambacho kinastahili kufanywa. Utafanya kingine. In the process ya kusahau unafanya kitu tofauti. Lakini ukikumbuka unarekebisha na unaanza kufanya kile ambacho kinasakiwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Akisema tu kwamba hapa kama yuko mtu achapatizwa, wengine wanaamini yule upewe baptismal card, lazima ubatizwe kwa maji. Hapana. Baptismal card ni kuonyesha kwa ulimwengu kwamba mimi nachulikana mahali fulani kwamba nimepatizwa. Baada ya kubatizwa mtapewa hiyo card. Haleluya. Batizwa kwa Roho. Batizwa kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Paulo akiwa anahubiri, nimefika kitabu cha Matendo ya Mitume 19. Paulo akiwa anahubiri alifika mahali akakutana na wanafunzi. Na inasema Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza, while Apollos was at Corinth, Paul took the road through the interior and arrived at Ephesus. There he found some disciples. Alifika Efeso akakutana na wanafunzi pale and asked them, akawauliza swali la kwanza, did you receive the Holy Spirit when you believed? Wakamwambia sisi ni wanafunzi, lakini akawauliza ninyi mlipookoka mlipokea Roho Mtakatifu? Wakasema, they answered, no, we have not even heard that there is Holy Spirit. Sisi hata hatujawahi sikia kwamba yuko Roho Mtakatifu. Waliposema hawajawahi sikia, Paulo akauliza swali la pili. So Paul asked, then what baptism did you receive? Kama ninyi mmefika kiwango cha kufanyika wanafunzi wa Masihi na hamjapokea Roho Mtakatifu, hamjawahi sikia kuhusu Roho Mtakatifu, basi swali kuu linakuja, mlibatizwa ubatizo gani? Maana kuna ubatizo ambao ukibatizwa hautapokea Roho, hautapata habari ya Roho Mtakatifu. Lakini kuna aina nyingine ya ubatizo. Ukibatizwa unapokea Roho, unafahamishwa Roho. Haleluya. Akawauliza, then what baptism did you receive? John's baptism, they replied. Wakasema sisi ni wanafunzi, lakini chanzo cha wanafunzi wetu ni kwamba tulipokea ubatizo wa Yohana. Ndio maana hamjapokea Roho Mtakatifu. Ndio maana amtamsikia Roho Mtakatifu. Paulo akawaambia hivi, Paul said, John's baptism was a baptism of repentance. But he told people to believe in the one that was coming after him. That is Jesus. Hallelujah. Sit down. Akawaambia, ule ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa toba. Ndio maana Biblia inasema tusianze kuweka misingi ya mafundisho ya kitoto kama toba. Toba ni mafundisho ya kitoto.
Waebrania 6 mstari wa kwanza inasema msiweke tena misingi ya kitoto kama ya mafundisho ya toba. Kwa hiyo sio kama ni mafundisho mabaya, ni mazuri lakini kwa watoto wa kiroho. Wale wanao kwenda mbele za Mungu kila wakati, Father, I repent. You are born again. Mafundisho ya kitoto. Hasa wewe. Najua kurepent ni kama kurudi kwa Yesu. Hasa wewe unaona umewahi toka kwa Yesu mara ngapi? Amfahamu kwamba kuingia kwa Yesu ni sawa na kuzaliwa. Na ukizaliwa mara ya kwanza utazaliwa mara ngapi? Amjui kwamba wewe ulizaliwa na baba yako, hata wakati mlikosana na baba yako alikasirika, akukurudisha kwa tumbo ya mama yako ndio uzaliwe. Kama ingekuwa wakati mmekosana na mzazi unarudi ndani. Wengine hapa leo hii mungekuja church, mungekuwa ndani ya tumbo. Mungekuja church. Hata kila mara wewe ukimkosea Mungu unaona kama umeacha kwa mtoto. Sikia. Unaweza ule uhusiano wa kimaagano unaweza ukafunjika. Lakini hiyo haimaanishi kwamba wewe si mtoto. Mara moja ulipompokea Yesu ulifanyika kuwa mwana. Na kama umekuwa mwana maana yake ni kwamba umezaliwa na mbingu, wewe ni mtoto wa mbinguni pamoja na kwamba kuna uhusiano mbaya. Your fellowship may be affected, but your sonship will never be affected. Amen. Don't confuse between sonship and fellowship. Yule kijana mwana mpotefu alipomkosea baba yake hakuacha kuwa mwana, lakini uhusiano ulifunjika, akakosa kuwa kwenye meza. Lakini aliporudi baba yake alisema huyu ni mwanangu alikuwa amepotea, akusema huyu ni wa jirani. You are forever a child of God. Wengine mnakuja hapa mnarudi mnakunywa pombe. Hapo kwa ba, wewe ni mtoto wa Mungu. Ile siku utarudi ndio uhusiano utarudi. Kitu ambacho sasa hivi kimefunjika ni uhusiano wako na baba. Sio lazima muamini, kazi yangu ni kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia. Kama ule uhusiano wa baba na mwana ungekuwa umefunjika, wengine wenu hata leo hamngeruhusiwa mkanyage hapa. Ni kwa sababu baba anajua wewe ni mwana, pamoja na kwamba una vitu vingi ambavyo ni dosari kwenye maisha yako, bado anakujua kwamba ni mwana. Anasema tu naomba mtoto wangu aelewe ili uhusiano wangu na yeye uwe kamili. Bwana Yesu asifiwe. Tukae tu jamani ninapokwenda kumaliza. John's baptism was a baptism of repentance. Lakini Yohana mwenyewe aliambia watu waamini yule anayekuja. Sema anayekuja. Hata mimi nawauliza yule ambaye alikuwa akuja, amekuja hajakuja? Mpigie makofi mwana wa Mungu. Sikia. Ile inanifurahisha ni mstari wa 5. On hearing this they were baptized into the name of the Lord Jesus Christ. They were baptized kwa kusikia wakabatizwa. Hello! Hawakwenda Yordani, walibatizwa kwa kusikia. On hearing this they were baptized. Kwa kusikia walibatizwa. Na nini ikafanyika? Then Paul prayed, the Holy Spirit came on them and they spoke in tongues and prophesied. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe tena. Haleluya. Ubatizo wa roho una maana ya kukutia nguvu na kukupa mamlaka na kuanzisha karama za Mungu juu ya maisha yako. This kind of baptism. Huu tu ndio upatizo unaweza ukaamini kwamba nimepatizwa kwa njia ambayo mchawi hatafaulu juu ya maisha yangu. Wengine mnaingia pale mtoni, mnaingia na ndugu zenu wachawi, mama zenu wachawi, maji ya kuosha mili ndio
ndio mnapatizwa nayo, especially hapa Kisii. Mungu alijua kwamba hayo machi mna uwezo wa ya kuinterfere. Ndio akaweka kwamba kuna upatizo ambao hakuna mchawi wala nguvu za giza zinaweza kuinterfere, upatizo wa Roho Mtakatifu. Ambao Biblia inauita upatizo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na inasema upatizo ukifanyika mtu anaunganishwa na Yesu, you are baptized into the unity of Jesus. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 2. You are baptized into the unity. This kind of baptism is conducted through the laying on of hands. Tunakupatiza kwa kukuwekea mkono. Lakini pia wewe uwe umesikia injili na umekubali Yesu. Bwana Yesu asifiwe. This kind of baptism we conduct by the laying on of hands, as it was done in Acts 19 verse 5. Na Paulo mwenyewe alipookoka, alipokutana na Roho Mtakatifu akiwa anaelekea Damascus, Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wa 18, hivyo ndivyo Paulo alivyopatizwa. Inasema mstari wa 17, then Ananias went to the house and entered it. Anania akaingia kwenye nyumba na akaingia ndani. Akaenda kwa ile nyumba na akaingia. Tunaongea habari ya Paulo, maana Mungu alimuongelesha Paulo wakati akuwa anaona, akamwambia aenda ingie kwenye nyumba ya Anania, na Anania alipokuja akaingia kwa ile nyumba. Mwelewe tunaongea kuhusu ndani ya nyumba, atuongee kuhusu mtoni. Sema amen. Na kwenda kukusomea uchwe ninaongea nini. Anania went to the house and entered it. Najua Biblia ingesema he went to the house, na hakuna haja ya kuandika and entered it. Because wengine wanaweza sema he went to the house akaswaga sana asepuru ya rengi. No, Biblia inataka ikuonyesha kitu. Inasema he went to the house and entered it. Alienda kwa ile nyumba na akaingia ndani. Aliingia ndani ya nini? Ya nyumba. Ndio ujue nini kinakwenda kufanyika. Baada ya kuingia ndani ya nyumba, anakwenda kufanya nini? Inasema placing his hands on Saul. Akamweka Sauli mikono na akasema, brother Saul, the Lord Jesus who appeared to you on the road as you were coming here has sent me that you may see again and be filled with the Holy Spirit. Na mstari wa 18, kuna maneno unafaa kuangalia kwa Biblia. Inasema immediately. Sema immediately. Kwa hiyo immediately ina maana hawajatoka kwa nyumba. Ah. Sema immediately. Unaona Biblia roho hawezi kukosea, maana mtaleta maneno yenu ya kitheolojia mwanze kuwekanisha hapo ndani. Inasema immediately something like scales fell off the eyes of Saul and he could see again. Alikuwa ameanguka, he got up and was baptized. Buna. Hiyo siku tutakuwekea mkono. Wakati utakuwa unasimama, utakuwa umepatizwa. Sema amen. Inua mikono yako, mwambie Mungu, nahitaji kupatizwa kwa jina la Yesu. Naomba Mungu kanipatize upya kwa jina la Yesu. Ni makosa mimi nilikupatizwa bila kuelewa, lakini raundi hii mwana wa Mungu nakuomba Roho atakapokuja juu yangu, apaki juu yangu, na kila kitu cha shetani kiondoke, vision yangu iweze kuwa clear. Chochote ambacho kinanizuia nisione na nisikuone, nisisikie na nisikusikie, uondoe siku hiyo, Bwana wa Mungu, uondoe. Mwambie tu Bwana asante. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kwa unipatisi, nimeanza safari hii, na kuomba unipatize.
In Jesus' mighty name we pray. Naomba unisikilize vizuri. Wakati watu wanapatizwa kwa roho, kuna vitu sinatoka kwa maisha yao. Wakati watu wengi wanapatizwa kwa maji, kuna vitu vinaingia kwa maisha yao. Wengine ndio hao mnaona hapa wamenafaa miwani, kwa kupanguzwa naandika chipsa wachawi ndani ya mto. Wengine ndio hao wanalia miguu inawauma kila wakati, kwa sababu wengine watu wanaotumika pale, wengine ni maagent wa shetani, na wamekutafuta siku nyingi hawajakupata. Hiyo tu ndio opportunity wako nayo. Hata yale machi mengine mnapatiwa pale yanasababisha magonjwa kwa wengine, lakini ni kwa kuwa hamtaki kusoma Biblia sawa sawa. Wakati Paulo alipatizwa kwa roho, kuna vitu silianguka kutoka kwa macho yake. There are things that went out. There is nobody that can be baptized of the Spirit and something that is unnecessary remains. Every unnecessary thing will leave your life. Be baptized of the Spirit. I want you to be baptized of the Spirit. Roho Mtakatifu mwenyewe atakuzungumzia leo na atakuzungumzia wiki yote. Atakwambia unahitaji kupatizwa. Na ukisikia sauti ya Mungu ikiongea na wewe, usifanye moyo kuwa mgumu. You can also watch the Power and Uplifting Sermons live on YouTube channel every Saturday. From now going forward, nobody in this church is dying before the time, in Jesus' name. Don't forget to subscribe to the channel by clicking on the subscription button on the right. For all prayer requests and information, call the number on the screen. 1 Corinthians 2 verse 4. My message and my preaching were not with wise and persuasive words, but with a demonstration of the Spirit's power. Gospel Embassy Network TV, the place to feed on heavenly bread.